these are the ones that have been missing. See that? That one is a black buck? Yeah. Here? Huh? Can have 2 minutes bonus and you take the last picture. Kuzinza kunta kairebire iki kibande ni yari ite ba kibande ni kora cyane kuzinza tandi kuyire
Hello, Commander. Can you work with me? Wacheki vizuri, naona sijaona vizuri wangu sijaona zote. Kama kidogo siione sijui kabisa. Bebe ya zipore ne chapa inafotele mukemu kidogo kwanza waelezee. So can we call it a day? Thank you.